Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuwa walinzi wa maji katika maeneo yao ili kuhakikisha maji yanapatikana kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Dr. Msafiri Mbilu amesema kuwa kanisa ni mkono wa Mungu wa kuwafikia watu kwa kuwasaidia wenye mahitaji maalumu, kwani ni wajibu wa kanisa kuhakikisha watu wenye mahitaji maalumu wanafikiwa na kupewa huduma mbalimbali. Serikali imetoa wito kwa wananchi wote kumnadi na kumwombea mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda Afrika, Profesa Janabi Mohamed Idi ashinde nafasi hiyo. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Israeli limesema leo kwamba limezipiga roketi 3 zilizorushwa kutoka nchini Lebanon na zilikuwa zimelenga kushambulia eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Nam, ni wakati mwingine tena, Jumamosi tulivu kabisa, siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya maji nchini, na kwa Dar es Salaam hapa ndipo ambapo imefanyika chini ya waziri mwenye dhamana Juma Aweso. Karibu sana kwenye Habari Weekend. Mimi ni Francisco Nongoro hapa na kusomea habari za kitaifa, lakini pia habari kutoka mataifa mbalimbali. Tunapatikana pia kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Upendo Media. Karibu hapo, subscribe na uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia. Mimi kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kote napatikana kama Francisco Nongoro. Basi tuanze kuangazia habari jioni hii leo kwa kuangazia habari kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuwa walinzi wa maji katika maeneo yao ili kuhakikisha maji yanapatikana kwa ajili ya matumizi ya kila siku. 3, 2, 1. Rai huo ameitoa wakati akizungumza katika hafla ya kilele cha wiki ya maji 2025 na uzinduzi wa sera taifa ya maji ya 2002 toleo la mwaka 2025 iliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Amesema ni jukumu la kila Mtanzania kulinda miundombinu ya maji, kuanzia kwenye vyanzo vya maji hadi kwa watumiaji, bila kusubiri mamlaka za maji kusimamia jukumu hilo peke yao. Lakini maji haya, vyanzo vinavyotoa haya maji vinahitaji kulindwa. Na kazi ya kulinda si kazi ya Wizara ya Maji peke yake. Ni kazi ya kila Mtanzania kulinda vyanzo vyetu. Iwe vyanzo vya katikati ya misitu, iwe maziwa yetu, iwe vyanzo vyovyote vile, lazima tulinde vyanzo vyetu. Na kwa maana hiyo, moja katika sifa ya kulinda vyanzo vyetu ni kulinda mazingira yetu. Ni kutokata miti ovyo. Ni kufanya yale yote ambayo takwenda kulinda vyanzo vyetu vya maji. Lakini pia kulinda miundombinu ile ambayo tumejenga kwa gharama kubwa kupeleka maji kwa wananchi, na yenyewe inatakiwa kulindwa ili upatikanaji wa maji uwe wa usalama na wa uhakika. Katika hatua nyingine, rais ametoa wito kwa kuanzishwa kwa gridi ya taifa ya maji ili kusaidia ukusanyaji wa maji na ufanisi katika matumizi, na huku akimwagiza waziri wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo kuingiza suala hili kwenye dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Lakini inakadiriwa ifikapo mwaka 2050 tunapokwenda kufikia kikomo cha dira yetu ya hii mpya tunayoitunga, tunakadiriwa Tanzania tutakuwa mara 2 ya tulivyo sasa, karibu watu milioni 121. Sasa kwa kuangalia hilo, lazima sera yetu ya maji na yenyewe ibadilike kuendana na ongezeko la watu. Lakini kuna masuala ya usalama wa chakula, kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanakwenda kutuathiri katika upatikanaji wa maji au kuathiri vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo inabidi na yenyewe tuyaangalie kuanzia sasa. Kuna masuala ya mabadiliko ya siasa za dunia. Ndio kama ilivyosema, maji yanakwenda kuwa siasa muhimu sana ya dunia. Ukiacha ya sasa hivi mafuta na gesi na mambo mengine, lakini maji yanakwenda kuwa siasa kubwa duniani.
Kwa inabidi tuiangalie kuanzia sasa na tuwe na sera inayotuelekeza kuelekea huko. Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameweka wazi changamoto anazokutana nazo katika ukaguzi wa miradi nchini, ikiwemo baadhi ya watendaji kuhusika katika kasoro za miradi ya maji, na ili kukabiliana na changamoto hizo, wizara yake imechukua hatua madhubuti za usimamizi ili kuhakikisha miradi ya maji inakamilika na wananchi wanapata huduma za maji stahiki. Miradi ipo ambayo ilishindikana zaidi ya miaka 20. Same Mwanga, Mheshimiwa Rais, ni mradi ambao ukiteuliwa kwa waziri unakutana na hilo jambo. Nataka niseme mradi wa Same Mwanga ulikuwa mfupa mgumu, lakini kwako uliugeuza biskuti. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Nataka niseme ndugu zangu wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya Watanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu kwa matatizo yaliyoshindikana kwa miaka yote. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema mabadiliko makubwa katika sekta ya maji nchini yalianza kutokea mwaka 2015 na kutoka mwaka huo hadi mwaka 2020 upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka 47% hadi 70% vijijini. Ukiacha haya mageuzi kwenye swala la upatikanaji wa huduma yenyewe, ni katika miundo. Sekta ya maji ni sekta ngumu sana, inahitaji a very firm institutional setup. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako umeweka mifumo imara sana ya kusimamia sekta ya maji, na kikubwa kuliko vyote ni kuanzisha wakala maalum wa kusimamia sekta ya maji vijijini, RUWASA. Hiyo imekuwa ni mkombozi mkubwa sana na utakumbukwa kwa miaka mingi mno kwa ajili ya ndio maana sekta ya maji vijijini sasa imepungua. Sisi zamani ulikuwa ukienda kupitisha bajeti ya maji bungeni haiwezi kupita mpaka uite pate caucus. Ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika kwenye sekta ya maji. Lakini baadaye tumekuja kugundua kwamba pamoja na nia yako nzuri kabisa Mheshimiwa Rais ya kumtua mwanamama ndoo kichwani, unayo timu nzuri ambayo iko very integrated. Katika kilele cha wiki hiyo maji na uzinduzi wa sera ya taifa ya maji 2025, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa tuzo ya kitaifa ya mageuzi katika sekta ya maji inayojulikana kama Game Changer, iliyotolewa na Wizara ya Maji kwa kutambua mchango wake mkubwa katika kuleta mabadiliko kwenye sekta hiyo. Mtazamaji, ni taarifa hiyo kutokea Dar es Salaam ambayo tumeanza nayo leo. Bila shaka nawe huko uliko kuna maji kama hakuna maji basi utafikiwa na huduma za maji hivi karibuni. Na basi tuelekee kule katika jiji la Tanga ambapo askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Daktari Msafiri Mbiru amesema kuwa kanisa ni mkono wa Mungu na kuwafikia watu kwa kuwasaidia wenye mahitaji maalumu, kwani ni wajibu wa kanisa kuhakikisha watu wenye mahitaji maalumu wanafikiwa na kupewa huduma mbalimbali. Askofu Dr. Mbiru amesema hayo kwenye ufunguzi wa semina ya kuwajengea uwezo watumishi wa dayosisi hiyo juu ya masuala ya udiakonia katika kuwahudumia watu wenye mahitaji katika jamii kwa kuzingatia msingi wa udiakonia wa kuwasaidia na kuwainua wahitaji katika upendo wa Kristo ili waweze kujitegemea na kuweza kuwasaidia wengine. Kanisa ni mkono wa Mungu wa kuwafikia watu. Lazima tujitahidi kuwafikia watu na kuwasaidia wenye mahitaji mbalimbali ambao wanatuzunguka. Tukijua kwamba Dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki imejiimarisha tangu kuanzishwa kwake miaka zaidi ya 100 sasa katika swala zima la diakonia. Ndio maana vimeanzishwa vituo mbalimbali vya kidiakonia, Lutindi Mental Hospital, kituo cha watoto yatima pale Irente Children's Home, Irente School for the Blind, Rainbow School pale Irente ambayo inahudumia watoto wenye mtindio wa ubongo. Kwa hiyo tumejikita katika mambo hayo. Aidha, Askofu Dr. Mbiru amesema dayosisi hiyo itakuja na mpango wa kuanzisha kamati imara za diakonia ambazo kwa sehemu zitasaidia kuwatambua wahitaji na mahitaji yao pamoja na vipaumbele vya mahitaji yao ili waweze
kuwahudumia. Lakini kwa kupitia semina hii tumekumbushwa mambo makubwa, kwamba jinsi ya kuanzisha kamati imara za diakonia kwenye ngazi ya sharika, kuanzia sharikani, kwenye mitaa, kwenye jumuiya. Kule kwenye jumuiya ndio msingi mkubwa wa kuweza kuwafikia watu kwa ukaribu. Maana katika kundi dogo lile la jumuiya wana uwezo wa kufahamiana vizuri, nani anahitaji msaada gani, na basi kuanzia hapo aweze kuhudumiwa. Na ndipo ifike kwenye ngazi ya usharika, kwenye jimbo, na baadaye kwenye ngazi ya dayosisi. Kwa upande wake, katibu wa idara ya udiakonia kutoka KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, mchungaji Stefan Shura, ambaye ni mwezeshaji wa semina hiyo, amemshukuru Askofu Dr. Mbilu kwa kumwalika katika dayosisi hiyo kufundisha juu ya masuala ya udiakonia, huku akisema kuwa udiakonia ni kumwendea mhitaji na kumwinua katika upendo wa Kristo ili aweze kujitegemea na kuwasaidia watu wengine. Baba Askofu ametukaribisha tufundishe viongozi wa diocese pamoja na wachungaji, hata na wainjilisti na washarika baadhi. Na kwa kweli tunafurahi sana, kwa sababu mzigo huu wa udiakonia uko mzito sana juu ya mabega yangu. Tangu nipate kama wito mkubwa na Mungu, nataka sana nihimizi kanisa. Sisi tuna kauli mbiu katika udiakonia, tunasema Mungu ni baba wa yatima. Na kila Mkristo atakubali, kwa sababu ni Zaburi 68. Lakini sisi tunasema kwamba kama Mungu ni baba wa yatima, kanisa ni mama wa yatima. Kwa upande wake, mchungaji Daniel Mjema, ambaye ni mwezeshaji katika semina hiyo, amesema kuwa elimu ya udiakonia ni sehemu mojawapo ya huduma katika kanisa, na ni huduma ambayo imeshasahulika na kuonekana kama kazi ya ziada katika kanisa, jambo ambalo sio sahihi. Ni huduma kati ya huduma hizo tatu, ni huduma pekee ambayo imesahaulika, na hata kama inatendeka kama huduma ya ziada ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunapotoa elimu hii ni kuonyesha umuhimu wa huduma hii ndani ya kanisa kama sehemu ambayo inahitajika sana, ambayo Yesu mwenyewe alifanya hii kazi kwa 100% kuwahudumia wahitaji. Na kanisa likifanya hivyo linatimiza utume wake kwa watu ambao Mungu amelikabidhi kanisa. Kwa hiyo ni muhimu kila Mkristo kufahamu kwamba ana uwezo wa kumsaidia mhitaji. Semina hiyo inayofanyika katika taasisi ya elimu ya Kolowa Technical Training Institute KOTET iliyopo Magamba Lushoto, ikiwakutanisha viongozi wa diakonia katika sharika, wachungaji na wainjilisti wote katika dayosisi hiyo. Mtazamaji, mambo hayo ya diakonia kutokea kule Tanga. Na hivi sasa basi tuangazie taarifa nyingine, na moja kwa moja makao makuu ya nchi kule jijini Dodoma. Serikali imetoa wito kwa wananchi wote kumnadi na kumwombea mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda Afrika, Profesa Janabi Mohamed, ili ashinde nafasi hiyo. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dodoma na Waziri wa Afya Jenista Mhagama wakati akimtambulisha mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda Afrika, ambaye ni Profesa Janabi Mohamed. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni miongoni mwa nchi wanachama kama nilivyosema mwanzo wa shirika la afya duniani kwenye kanda yetu ya Afrika, imempendekeza sasa Profesa Mohamed Yakubu Janabi, ambaye ni mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye masuala ya afya na lishe, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, kuweza kuwania nafasi ya mkurugenzi wa shirika la afya duniani kwenye kanda yetu ya Afrika. Kampeni za wagombea wa nafasi hii tayari zimekwisha anza. Waziri Mhagama ameeleza imani kubwa iliyopo juu ya Profesa Janabi katika nafasi hiyo, kwani ameshafanya mapinduzi makubwa katika sekta afya ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna imani kuwa kwa uongozi wake binafsi, yeye Profesa Janabi, Afrika itapiga hatua kubwa sana katika kuboresha
mifumo ya afya na hasa pia katika kupambana na magonjwa, kuzuia magonjwa na mlipuko wa magonjwa na kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya ndani ya bara zima la Afrika, ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla wake. Mkurugenzi wa kanda anachaguliwa kwa kura ya siri katika kikao cha ndani cha kamati ya kanda ya WHO kwa Afrika ambayo ilikutana Januari 14, 2025 na kuamua kutumia utaratibu wa haraka kumpata mkurugenzi wa kanda badala ya mchakato wa kawaida ambao huchukua muda mrefu, na uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Mei 18 mwaka 2025. Ikumbuke kuwa Profesa Janabi anaingia katika uchaguzi huo akishindana na wagombea wengine watatu ambao ni Profesa Mustafa Mijiyawa kutokea Togo, Daktari Michael Yao kutokea Ivory Coast na Daktari Mohamed Lamine Drame huyo kutokea Guinea Conakry, na kuziba nafasi aliyekuwa mkurugenzi mteule wa kanda hiyo Daktari Faustin Ndugulile, waziri wa zamani wa afya wa Tanzania aliyefariki ghafla Novemba 2025. Hakika wa Tanzania tuko nyuma ya Profesa Janabi. Sijui wewe unamwonaje wewe Profesa Janabi na unamkumbuka kwa lipi? Mimi nikimwona Janabi na kumbuka tu magonjwa ya moyo. Nikimwona tu figo moyo. Hakika Afrika itakuwa salama. Sawa, tuangazie taarifa nyingine kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Waziri wa viwanda na biashara Daktari Suleiman Jafo amezitaka taasisi zote zinazosimamia haki za walaji kuhakikisha zinasimamia haki hizo vilivyo ili kuwapa bidhaa bora na kulinda usalama wa taifa. Amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati walipokuwa katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya haki za maji duniani iliyoandaliwa na haki ya mlaji duniani iliyoandaliwa na tume ya ushindani nchini FCC. Niwaombe sasa na niwaelekeze FCC kwa kushirikiana na TBS na WMA, taasisi hizi ziko chini ya ofisi. Endeleeni ushirikiano kuona jinsi gani kwa pamoja mtafanya kazi za kuhakikisha tunawalinda walaji. Na hili fanyeni kazi kubwa na kushirikiana na vyombo vingine. Leo hii tuna changamoto, wakati mwingine tumepata malalamiko ya magoroni ya mafuta yanapita katika bandari Bubu zinazopita hapa, ambao hatujui ubora wa mafuta hayo ya kula. Hatujui ubora wa vitenge hivyo vinavyokuja vina madhara gani kwa sababu havipiti katika mfumo rasmi. Hakikisheni FCC na wenzenu wa TBS na mkishirikiana na vyombo vingine vya usalama vyenye haki ya kuangalia, TRA na wengine, angalieni, shirikiani. Tutawalinda Watanzania wapate haki ya mlaji kupata bidhaa inayostahili vizuri. Imani yangu jambo hilo litaenda vizuri. Dkt. Jafo pia ameitaka tume hiyo kwa kushirikiana na taasisi nyingine kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu, kwani ni msingi wa watu kupata manufaa na maarifa katika maeneo yao ili kusaidia kupunguza malalamiko na changamoto kwa walaji. Endeleeni na kutoa elimu. Elimu ni msingi wa watu kupata manufaa na maarifa ya kutosha katika maeneo yao. Imani yetu katika upande wa elimu itaenda kufanyika vya kutosha. Lengo kubwa ni kwamba kama mlivyofanya katika mikoa hii 12 sasa, neneni scale up your program. Maeneo mengine watu wawe na ufahamu mzuri. Tumieni vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina mkono mpana kuwafikia wananchi. Tuna vyombo vile vingine vinagusa taifa zima. Kuna vyombo vingine ni community based. Hakikisha tu engage vyombo vya habari. Watu wapate taarifa, wajue haki zao, na mwisho wa siku ni kwamba tuweze kuwalinda. Kwa upande wake mwenyekiti wa FCC Daktari Agrey Mlimuka amesema maadhimisho hayo ni fursa kwa kutoa elimu kwa mlaji na kwa wadau wa maendeleo, hususan wafanyabiashara, na wajibu wao katika kuzingatia haki za kutoa huduma za kuzalisha bidhaa bora kwa kuzingatia sheria zaidi. Aidha, maadhimisho haya ni fursa kwetu tume ya ushindani ya kuelimisha wadau wa maendeleo, hususan wafanyabiashara, kuhusiana na wajibu wao katika kuzingatia haki za mlaji kwa kutoa huduma na kuzalisha bidhaa bora zinazokidhi matarajio ya walaji kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi zake ikiwa na pamoja na tume yetu ya ushindani imekuwa na wajibu wa kuwahudumia wananchi wake ambao ndio walaji au watumiaji wa mwisho wa bidhaa na huduma kwa kuhakikisha utoaji wa huduma hizo unazingatia sheria, taratibu na kanuni.
Hivyo FCC tukiwa ni moja ya taasisi yenye dhamana ya kumlinda mlaji, tunatumia maadhimisho haya pia kuihamasisha serikali kuboresha, kuhimiza sheria za kumlinda mlaji na kuzitekeleza dhidi ya vitendo hadaifu na kandamizi sokoni.